hapa sio ulainani. Kama umeshindikana na mkeo nyumbani, hapa utanyoka tu. Kunyambele toba gani utaiomba hii leo ili uepukane na adhabu kama hii. Afande, samahani, ni nini unachokifanya lakini? Yule si sawa na umri wa baba yako. Kwanza unapoongea na afande wako inabidi tushumae chini. Tushumae! Hapo watu wa Mungu lazima shetani anakuwepo. Wewe unajifanya mcha Mungu sana. Wewe umugerezani umefuata nini wewe? Cheki sura yako. Imekaa kiuluma luma. Unajua upo kuna mama yako nyumbani kwenu. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?